Muda mfupi baada ya Nkaiseri kupokea ujumbe kuwa ameteuliwa na rais kuwa waziri wa usalama. Ujumbe wa kuteuliwa kwake ukizua msisimko bungeni, wenzake wakimpa hongera kwa kuteuliwa. I can see the house is there's a lot of excitement on the appointment of General Kaiseri, and I want to congratulate him also for being the new CS. But I think he's the only man who can occur Kenya. We look forward to him to do that, Mr. Honorable Kaiseri. I also want to congratulate Honorable Kaiseri based on the rumors. He's quite a very capable general, very effective, very decisive, like myself as. Mwenyewe akishukuru kwa imani alionayo rais kuhusiana na wajibu aliyomteua kuhudumu. Thank you, Mr. Speaker, sir, for giving me this opportunity first to thank the president if what is happening is true. Yes. You know, this is not official, Mr. Speaker. So, for the trust that he has bestowed upon me in this very special time that our country requires serious mind when it comes to security. Mr. Speaker, I am still a member of Kajiado Central. And I'm still a member of ODM. But Kenya is our homeland. Kenya is our motherland. And therefore, I have to consult the great people of Kajiado Central. Alijitosa kwenye siasa mwaka 2003 na kuwa naibu katibu mkuu wa chama cha KANU. Mwaka 2007 alichaguliwa kwa mara ya kwanza kama mbunge wa eneo la Kajiado ya Kati. Hadi sasa alihudumu kama waziri msaidizi katika Wizara ya Ulinzi mwaka 2008 kwenye serikali ya muungano. Kipengee cha 152 sehemu ya pili ya katiba kinampa rais uwezo kuteua mtu atakayehudumu katika wadhifa wa uwaziri ili mradi aidhinishwe na bunge. Sehemu ya tatu ya kipengee hiki inatoa mwongozo kwa yeyote atakayeteuliwa kuhudumu kama waziri ni sharti asiwe mbunge. Kumaanisha inatarajiwa kwa Joseph Nkaiseri iwapo atakubali wadhifa huo lazima ajiuzulu kama mbunge wa Kajiado ya Kati. Spika wa bunge atafahamishwa kuhusu kuteuliwa kwa Nkaiseri kisha spika afahamishe kikao cha bunge. Baadaye Nkaiseri atafika mbele ya kamati ya bunge kuhusu salama kwa mahojiano kabla kamati hiyo kuwasilisha ripoti yake kwenye bunge kwa mjadala. Bunge litajadili ripoti hiyo na iwapo litamuidhinisha Nkaiseri, ripoti hiyo itawasilishwa kwa rais kumuidhinisha kama waziri mpya wa usalama kuchukua mahali pake Joseph Ole Lenku. Patrick Njendi, Citizen Nipashe.